Leo nilitembelewa na mteja ambaye aliniuliza swali ambalo nikasema ni lazima nitafute namna ya kushare na watu wote na nizungumze hili ili kila mmoja aweze kuelewa. Hili swali lilikuwa linauliza, hivi jino linapotoboka linaanza kuuma hapo hapo? Ndio swali la mteja. Kwa nini? Kwa sababu huyu mteja jino lake lilitoboka na akawa ameanza kupata maumivu. Kwa hiyo leo alikuwa amekuja kwa ajili ya kuliziba. Sasa nikasema okay, yawezekana watu wengi hawajui namna inavyokuwa mpaka jino linaanza kuuma. Huenda wengi wetu tunajua kwamba jino likishatoboka tu linauma. Sasa iko hivi, jino kawaida linakuwa linauma kwa stage, ama linatoboka kwa stage, ama linaharibika kwa stage kubwa tatu. Stage ya kwanza ni ile stage ambayo wewe siku ukitoboka hauhisi maumivu yoyote, lakini kinachotokea ni kwamba unakuwa unapata tu shimo, ambalo ile shimo inakuwa inaweza ikawa inakukela, vyakula vinaingia na kadhalika. Hiyo tunasema ni hatua ya mwanzo kabisa na stage ya kwanza. Na katika hatua hii ndio hatua ambayo wengi huwa tunapuzia, lakini kitaalamu na kimatibabu ni hatua ambayo inafanikiwa sana kuliko hatua zingine zote. Lakini hatua ya pili ni ile hatua ambayo mtu anakuja kupata maumivu au kuexpress maumivu wakati anatafuna. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukiwa unatafuna kitu cha baridi, kitu cha moto, unapata yale maumivu. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya mwisho ambayo ni mbaya zaidi ni ile hatua ambayo sasa unajikuta hata ukiwa haujafanya chochote au ikitokea chochote kimeingia kinywani unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo hizi ndio stage kubwa tatu. Kwa hiyo sio kweli kwamba jino linapotoboka tu unaanza kupata maumivu hapo hapo, isipokuwa kwamba jino linakuwa linakwenda kwa stage, na kila stage linakuwa lina matibabu yake. Kwa hiyo ukilazimisha kuziba stage ambayo si ya kuziba, kiukweli utakuwa umechanganya matibabu, ama utakuwa unalitafuta la kulitafuta. Lakini kikubwa stage ni hizo tatu, ambazo hizo ndizo zina define kuharibika kwa jino, na hizo ndizo zinazo define hata matibabu ambayo tunayatoa kila siku. Sasa hebu niambie, wewe ulikuwa unajua nini? Ulikuwa unajua kwamba jino likitoboka tu linaanza kuuma hapo hapo, ama na ulikuwa una tofauti zako zingine? Niambie kwenye comment ili wote tuweze kushare kwa pamoja.